hii yaitwa litha. Kuna watu hutokwa na damu, makaka. Sio siita makaka. Huitwa litha hii. Wana tabia kutokwa sana na damu. Sasa je, ile mate akiamiza ya damu itatangua somu. Je, aketi kama nyoka saa zote tu tu tu. Ule husamehewa. Ule usamehewa kwenye saumu, ule usamehewa kwenye swala. Atamiza mate vile vile na damu zake atayamiza. Sababu ya shuku ihtirazu anhu. Tuweza kumuuliza, waweza wewe kukaa muda bila kutotoa? Na mimi saa zote lazima nihisi damu, lazima. Sasa tutakwambia hukalifishi wewe, saa zote wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kutupa mate. Hai. Masala mingine. Katika mambo ya saumu ni lazima kunuilia kufunga. Nia ni muhimu, wewe iwe azma yako kwamba kesho hufungi. Madamu kwamba kesho hufungi ni alama kuwa wewe kesho utafanya nini? Utafunga. Mnakumbuka nilipokuwa nikitoa darasa Malindi, kuna mzee mmoja aliniambia, ustadhi, mimi jana sikunuilia. Hukunuilia kufanya nini? Kufunga. Wajua watu hujua ile msikitini na waitu sawuma gadin. Kama hukusema huna sawumu, ile ni kukusaidia tukukumbusha. Lakini lengo na madhumuni ni kwamba je, kesho utafunga ufungi? Hakuna Muislamu mwenye imani ambao kwamba yeye itamuingilia magharibi aswali na isha awe kesho taangalia kesho, pangine nitafunga, pangine kio wasema pangine utafunga, pangine ufungi, mpaka uwe na nia ya kukata. Lakini wewe umetoka ukaenda ukanunua nyama, ukanunua na ndizi, ukanunua yeye unaambia tena, ustadhi, wajua bwana, mimi nasahau kutiania, kwa sababu mimi natiania baada ya dako. Lakini nilikuwa nishanunua mala na tumenua na nyama ya kukanga. Wenyewe tulikuwa tule bali mweupe na kirori na nyama ya kukanga. Sasa nyinyi mlikuwa kwa matakamule dako kwa ajili ya nini? Kufunga, sio ndio ndronia? Hiyo ndio nia. Kwa hiyo somo yangu sawa sawa. Nikamwambia mzee, hiyo ndio nia. Wewe mkwenda kununua na kirori cha kulia daku. Maana kutaka kula daku nini? Maana kutaka kula daku nini? Kufunga. Kwa hiyo muhimu wewe iwe lengo lako kwamba kesho kama kawa waendelea na kufunga kama kawaida. Ama itakapokuwa umetiania kesho sifungi, basi itakulazimu wakati ukiamua kufunga iwe ni kabla ya alfajiri. Lakini alfajiri ikiadhiniwa na wewe ulikoko huna nia ya kufanya nini? Ya kufunga, itakulazimu ujizuilie, hufai kula na swaumu huna. Kadhalika mimi nimekula, naona alfajiri bado, mwenye nala, subiri alfajiri, na ngoja mpatilize mpige dako. Hata nkia mando nimekula, kisha ndo nkenda nkashika simu kuangalia sanga. Saa 11. Kwa hiyo imetabayan kwamba mimi nimekula wakati gani? Baada alfajiri. Hukumu yangu, hukumu yako, hufai tena kuendelea kula na swaumu huna, na lazima baada yake uilipe. Tufahamiane vizuri. Yaani mimi nimekula, baada mimi ni wakati wa kula nala kwamba bado alfajiri, mwenye ile nkinuka tu. Pija ile chapchapu, ngoja mpatilize kabla muadhini hakushibu hakuadhiniwa hapo. Kisha ndo hatimaye kwenda kushika simu. Mbona kuadhini? Hata nikiangalia 11. Ni yeo kumeadhiniwa. Nakwambia hufai kuendelea kula na swaumu huna, na baadaye lazima ufanye nini? Uilipe. Haya, vingine tena. Mimi wana bwana yeo, nafikiri jamaa amesahau kuadhini magharibi. Tayari magharibi. Magharibi ishaingia. Mimi nkala. Maroski, Allahu Akbar. Mimi nimekula magharibi bado. Umekula magharibi bado. Saumu yako imetanguka. Lazima huna saumu, na lazima baada ya Ramadhani saumu kama ile uilipe. Lazima uilipe. Sababu ulikuwa hufai wewe. Yatakiwa kufungua muadhini inda tayakunil ghurubi, ukiwa na hakika
jua limezama. Ukiwa na hakika jua limezama, hapo yatakiwa wewe ule. Lakini kiwa bado huna hakika, hufai mpaka uwe na hakika. Na lau ukatajara, ukashambulia ukala, kisha ikakutabayani kwamba wewe umekula mtana wa Ramadhani, ni lazima baadaye uilipe saumu kama hiyo. Kadhalika mtu au ni mfano mtabu kuyua mefungwa jela mbali huko, haisi habari za Uislamu chochote, haisi lolote liendeleao la Uislamu, meketi kitolewa yakia huko yomo mwezi ngapi aliyomfungwa kwanza, Ramadhani inkwisha, Ramadhani ni hiyo, mimi hata niko sijui kamwe sasa, sasa Ramadhani yako sasa anda ufunge. Huna madhambi kwa sababu hukujua, huna madhambi, lakini mfano huno ni tabu ulimwengu wa sasa. Asotaka kufunga ni yeye tu hataki, lakini huna mahala, hutoweza kuwati wewe hujui kwamba Ramadhani tayari, haiwezekani, haiwezekani. Lakini lao faradhna, tufaradhie pangine umepotea baharini huko siku na siku na siku na siku. Sasa mgonjwa, mgonjwa kabla ya Ramadhani, mgonjwa kabla ya Ramadhani, ugonjwa wenyewe pangine hana akili, yani uko kwenye koma, Ramadhani imemuingilia yeye uko kwenye nini, koma. Amekwenda Ramadhani mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, au baada Ramadhani tu kama siye menuka kaanama utulika min iqalin, kama alofunguliwa kwenye pingu mzima, lakini Ramadhani yote imempitia kwenye nini, koma, hana fahamu. Huyu hana kulipa, huyu hana kulipa, huyu hana kulipa. Ama la Ramadhani imemwandia mzima au ni mgonjwa kidogo tu, baadaye kaja koma, huyu kulipa atalipa, manake Ramadhani imemkuta. Sasa mtu akawa mgonjwa, hapa ndipo pazuri sana. Mtu amekuwa mgonjwa Ramadhani, meshikika homa, matumbo, Ramadhani pili, Ramadhani pili akawa mgonjwa, mfungo kwanza, mfungo pili, au baada Ramadhani idi pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumfanyieje sasa huyu? Huyu pia halipiwi, huyu pia yoyote atakayekuwa mgonjwa akaendelea na ule ugonjwa mpaka kufa, hakupata muda wa kuweza kufanya nini, kulipa ile Ramadhani, hakuwahi kupata muda wa kulipa ile Ramadhani. Kuna tofauti, mimi nimekuwa mgonjwa Ramadhani, idi nimepoa, nikipoa si maana naambiwa ukipoa tu wewe anza kufanya nini, kufunga, la, nina muda, naweza kufunga, naweza kuketi mpaka Shabani nikaanza kuilipa, haina neno. Lakini nikifa madamu nilipata muda wa kuweza kuilipa, hapo lazima nilipiwe. Lakini mimi nilikuwa mgonjwa, sikupata muda, mathala nimekuwa mgonjwa siku mbili Ramadhani, nikafa mule mule Ramadhani, zile siku mbili zimeruka na kipepo, sababu nimekuwa mgonjwa Ramadhani, nimekufa Ramadhani. Au nimekuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani nzima, mfungo kwanza mgonjwa, mfungo pili mgonjwa, tupo, mfungo tatu mimi nikafa, silipiwi kwa sababu sikupata nafasi. Na hata lao nilikuwa mgonjwa kitandani, sasa mzima natoka, lakini daktari amenambia wewe una dawa hizi, hufai kukosa kwa muda wa miezi mitatu, lazima utumie, na hufai kukaa na njaa. Na daktari ule ajua umuhimu wa saumu, ni Muislamu, ni hodari kwa maradhi kama yale, yani akakwambia, na ni hodari bwana, wahatarisha maisha yako lao wewe ukifanya nini, ukifunga, utahatarisha maisha yako lao ukifunga. Kwa hiyo usifunge, tumie hizo dawa mpaka umalize ndio ufunga.
katika ile period ambayo mimi natumia dawa nikafa, nitaambiwa bado nilikuwa sijapata nafasi ya kufanya nini? Kulipa. Bado sijapata nafasi ya kufanya nini? Kulipa. Ni kama ule mwanamke aliyokuwa kwenye hedhi. Mwanamke kwenye hedhi au mwanamke kwa kwenye nifasi. Sawa? Mwanamke amezaa Ramadhani, ikawa nifasi yake ni siku 60. Miezi miwili hiyo. Baada Ramadhani yeye hana tahara. Uko kwenye nifasi, uko kwenye nifasi mpaka mwisho mwisho wa mfungo kwanza, qalu inna lillah. Sasa tufanye nini? Hakupata nafasi ya kulipa. Alikuwa kwenye udhuru wa kisharia. Hakupata nafasi ya kulipa, alikuwa kwenye udhuru wa kisharia. Sababu ile nifasi, hata kama alikuwa unaafia, haruhusiwi kufunga. Haruhusiwi, ni udhuru wa kisharia. Kuna numaru bi qadha'i sawm wala numaru bi qadha'i salat. Sababu kufunga na nifasi haifai. Kwa hiyo ni udhuru wa kisharia. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atakuwa mgonjwa baada ya kupoa akapata nafasi asilipe, yule ndio hulipiwa. Na wenye kumlipia ni nani? Ni wale wenye kumrithi. Wewe usifikiri kurithi mali tu, kuna na kurithi swaumu pia. Mimi nitaka ile nyumba na swaumu haitaka, haitaki. Kama alikuwa na nyumba ungenena mimi nitaka nyumba. Sasa babako amekufa hana chochote, alonalo deni la mwezi mzima wa kufunga Ramadhani. Uyuwe ni wewe yulake. Kama alikuwa na nyumba ungewaganyia maskini. Mbona hiyo swaumu umekuuliza ustadhi, babangu alikuwa daiwa mwezi, nafaa kuambia marafiki zangu wanisaidie kufunga. Kama alikuwa nsenti ungeniuliza ustadhi, wanafaa kuambia marafiki zangu wanisaidie kutukua hii nyumba. Kwa hiyo deni kama la swaumu na deni kama kama alikuwa yeye ni lazima kulipa, ni lazima kulipiwa. Ule ambaye kwamba yeye amechelewesha bila dharura ana madhambi. Unajua saumu ikiwa umekula bila ya sababu ni lazima baada ya Ramadhani tu ufunge. Lakini ikiwa ni kwa sababu, hatukwambii tu wewe baada ya Ramadhani, ikitoka Ramadhani lazima uanze kufunga, la. Sasa kuna wengine maradhi, kuna aina mbili. Kuna maradhun yurja buruhu, kuna na maradhun la yurja buruhu. Kuna maradhi watarajiwa upoe, huyu ndo utamwambia subiri baada ya Ramadhani utafunga. Lakini ni maradhi wewe yua ashikwao hapoi. Umesikia mtu na sukari kisha kapoa? Na ikiwa huko hona, muone mpaka sasa hakuna alonena. Ni kwamba ikiwa iko ni nadira. Sasa kuna wengine sukari yao hawafai kuketi na ndaa hata masaa mawili. Saa zote lazima ale, lazima sindano. Simone mtu upige sindano kama uhesabu mteja tu. Kuna na wenye maradhi ya sukari, kila saa miskini na wao huwa ni sindano kuruka. Sasa huyu mwenye maradhi ya sukari yeye yua hakuna kupoa. Hakuna siku atakuwa aambiwe hasa salipa somu ndio twende. Sasa huyu Ramadhani ikiingia baada alfajiri, si lazima baada alfajiri, yani kuanzia baada alfajiri mpaka magharibi ya lazimiwa atoe kibaba, yani nusu kilo ya chakula kile alacho yeye atafute maskini ampe. Na hapa nataka kutanabahisha, hufai wewe wajua Ramadhani ni siku ngapi? Siku 30. Kibaba ni nusu kilo. Nusu kilo mara 30 ni ngapi? 15. Useme basi mimi nitachukua kilo 15 hizi khalas. Yaani kila siku. Jambo haijakulazimu wewe utoe yani kafara. Ile ni kafara, ile ni fidia, ni kafara. Wewe huja siku haijakulazimu hufai kutanguliza kibaba. Kibaba cha saumu hufai kukitanguliza. Wafaa kuchelewesha. Waweza kukaa wewe siku ya kwanza mpaka mwisho wa Ramadhani ukatoa, haina neno. Kuchelewesha yafaa, lakini kutanguliza, wanazuoni wengi wako wanaosema kwamba yafaa, lakini wengi wamemili kwamba haifai. Na sababu kuwa haifai, jambo halijakulazimu, siku haijakufikia wewe, kwa nini utangulize? Ni kama ule umwambia mtu bwana, ni mimi kwa kulipa kabisa faini nitakuvuta bangi. Hata atakuona wewe una akili mwanzo uvuta kisha ulipe faini.
Sasa hufai kutanguliza kafara, mando fanya lile, au unene watumwa hawa mimi watoa huri, kwa sababu kesho Ramadhani mimi nitamuingilia mke wangu mtana. Haitofaa. Mando ingilia kisha ndio utoe kafara. Kwa hiyo wale ambao kwamba wana maradhi ya kila siku, ambao maradhi yenyewe hayatarajiwi kupoa, ikiingia Ramadhani kila siku kuanzia baada alfajiri mpaka magharibi, atakiwa atowe nusu kilo ya chakula kile alacho yeye, ampe maskini yoyote. Naweza kumpa maskini yoyote kila siku, naweza kumwambia bwana wewe asubuhi njoo hapa nyumbani, apewe ule mtele, kama wewe ni mkula mtele, kama mkula maharagwe, kama mkula yani mahindi, kile chakula ulacho wewe ndio utampa. Huyu ni maradhi ambayo kwamba la yurja buruhu. Sasa masala ya matibabu, haswa matibabu sindano, hukumu ya sindano. Ngine wewe mkonda hospitali umeambiwa lazima tukudunge sindano. Sindano kuna mbili, kuna mughadhi na ghairu mughadhi, kuna drop na hizi ibar. Ile drop moya kwa moya yatangua saumu. Hii sindano ya kupiga kwenye, hii sindano ya kupiga kwenye manyama, hii sindano hizi za kawaida kupiga kwenye matako, kupiga kwenye mikono humu, ile wanazuoni wamekhtalifiana, wengi wamemili kwamba haitangui saumu, waweza kupiga sindano haina tatizo. Usiniulize kula tembe, tembe ufai kula. Ile sindano wamesema kwamba la simu ghadhi, ile si chakula, kuliko ile drop, ile ni chakula, ile yabatilisha saumu. Ile ukisha kufanya nini, ukisha kudungwa ile mughadhi, khalas saumu yako. Na wewe ya nini kuikalifisha namna hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yoyote atakayekuwa ni mgonjwa au akiwa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, na alipe siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu awatakia wepesi. Wewe kwa nini ujitakie mambo mazito? Mungu akutakia wepesi, wewe mwenyewe wajitakia mambo ambayo kwamba ni magumu, ambao kwamba huyawezi, haitakiwi. Kwa hiyo mgonjwa ambaye kwamba yeye amekwenda hospitali akaambiwa apige sindano, ikiwa ni drop hafai kutumia drop. Akitumia ajue saumu yake imekwenda na maji. Hata kama amesema mimi sikula kitu, lakini ile drop peke yake, hiyo drop peke yake tosha kuwa wewe umekula. Kadhalika saumu sindano ya kawaida ambayo sio ile sindano ya drop ya kufungua tupa za mai, ile wanazuoni wamemili kwamba haitangui saumu. Haya ni masala ya ugonjwa, na tumeelezea masala ya matapishi, masala ya kutokwa na madhi. Tumeelezea pia masala ya kutokwa na mani. Kuna kitu huitwa madhi. Madhi katika madhehebu matatu hayatangui saumu. Madhehebu peke yake ya Maliki ndio hutangua saumu. Kwa hiyo mtu atahadhari, madhi ni maji humtoka mwanamume au mwanamke baada ya kutamani. Ukitamani, baada ya kutamani hutokwa na kuna maji mazito hukutoka kwenye tupu, yale huitwa madhi. Madhhabu ya Maliki wao wasema kwamba madhi yatangua saumu. Madhi yatangua saumu. Kwa hiyo yatakiwa kwa kuepukana saumu yako iwe kamilifu kwa madhehebu yote, usiitie kwenye matamaniwa mtana wa Ramadhani. Jaribu kuepuka epuka matamaniwa, jaribu kutazama kutotazama wanawake, na ajabu, subhanallah, Ramadhani wanawake utazidi kuona mbazuri zaidi. Ajabu, si tuliambiwa faman lam yastatifa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, lakini si wenye wake we Ramadhani akupita humona we, na siku zote kupita pale pale uhoyo hoyo, shetani fazayyana lahumu shaytanu amalahum, shetani hukupambia ukakiona huyu kijana si siku zote umeona, mbona kumbe kumbe kwa mzuri hivi, si uzuri, shetani atakuharibia saumu yako. Kwa hiyo tutahadhari sana, kwa tufunge
tufunge mato kabla kufunga na kujizuilia kula, zuilia kutazama. Ndiyo kaona zamani wazee wetu walikuwa sana wao ni nyumbani, ni msikitini. Walikipenda Ramadhani kutafarag. Hii ni ada mpaka leo Hadhramuti. Ikiingia Ramadhani, wale wenye kazi za mikono wenye hupati, mathalan wajenzi wa nyumba Ramadhani hawajengi kabisa, zibarua, hatakuna kibarua atakao kufanya kazi hasa huku Hadhramuti dakhili. Ramadhani hawafanyi kazi. Kazi za mikono hizi ni zile kazi za dharura, makanika. Lakini ati wale wa holding kuunda milango au kujenga, hakuna fanyao kazi. Kwambia nimefanya miezi 11, ikiwa haikunitosha na hunu moyo hautokamilisha mahala. Wajua kila kitu ni kuprogram. Kila kitu ni kuprogram. Ukijiprogramia wewe kwamba mimi nataka lifu yangu Ramadhani, ikiwa kuna watu wanahamu, sijui Ramadhani itakuwa vipi, sijui wameshajiweka hamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia mtu vile anavyokuwa anavyojiweka yeye, ndivyo kaona maisha yaenda vile vile. Wewe ukijiweka kwamba mimi Ramadhani inshallah mara hii itakuwa bardan wa salama, na itakuwa bardan wa salama. Wewe ukijiweka hamu juu juu, utaishi hamu juu juu. Kwa hiyo wao wameprogram miezi 11, sisi tutajifanyia kazi ya kuulisha mwili. Huu mwezi mmoja ni kazi ya kuulisha roho. Na kweli Mungu wapakina. Taona watu wakitoka msikitini ni majumbani kwao, wakitoka nyumbani kwao ni kuja msikitini. Hapana mahala patatu kabisa. Lakini sisi tutiwao kibabaiko. Ramadhani yao, Ramadhani yao. Shopping, sijui nini, sijui ni. Na Ramadhani haina makubwa. Ramadhani yataka wewe saa zote uhifadhi msahafu, uwe kuna msahafu, utukue, uketi nao. Saa zote uwe ni Qur'ani au kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuepuke na mambo ya shahwa shahwa. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni hatari katika kubatilisha swaumu, hutakiwi wewe ukitawadha, ni sunna wakati wa kutawadha ukisukutua ufanye maina min ni sunna, ila ukiwa umefunga, ila ukiwa umefunga. Almubalagha tu fil madmadha, yani ukitukua maji ukisukutua ni sunna, fanya ila ukiwa umefunga, si sunna. Kwa hiyo ikiwa si sunna, tahadhari, ukifanya yakipita saumu imekonda na maji, usifanye. Ukifanya maji yakipita, saumu imebatilika. Kadhalika kupaliza maji puani, ile kufanya maji namna hiyo ni sunna, ila ukifunga si sunna. Na ukifanya yakifika huku kwenye khaishumi huku yakasikilia huku, khalas, saumu hutanguka. Tahadhari. Kwa hiyo ukifanya ama usifanye kwa kuogopea, haswa kwenye pua, usivute, weka tu namna hii utoe, na kwenye mdomo utia, utia usikutue tu namna hii. Usijaribu kuinua shingo, vingine zishingo zao ndani huku ndani, yani ile loka yao haina nguvu, imekuwa luzi. Basi ile kufanya yao tayari wa kitu kimehatana, maji hayo yameingia. Kadhalika tahadhari katika kuoga, kutia maji kwenye masikio. Kuna watu wakioga, maana tabia maji huingia ndani ya masikio. Wajua tundu za binadamu ni tano: pua, mdomo, moja, mbili, tatu, na tundu mbili za tini, tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Ngawa sisi ya kiume yetu ya mbele haijambo. Hizi tundu tano, tahadhari kuingia kitu: moja, mbili, tatu, na tundu mbili za tini. Tahadhari kuingia kitu ikiwa umefunga. Ila ikiwa mathalan kuoga ni josho la lazima, maanake sisi tumezoea mtu asubuhi akiinuka aoge, nini endra kazini, oga, lakini usitie maji ndani ya mashikio, usitie maji ndani ya mdomo, usitie maji ndani ya pua. Ama ni josho la lazima, mathalan una janaba, hapo samehewa. Au ni josho limetakiwa kisharia, ni siku ya Ijumaa, hapo hata yakiingia utasamehewa, kwa sababu uko katika jambo la lazima.
au mdomo umenajisika, wataka kutahirisha, ndio baada kufanya kwa sababu kutahirisha, hapo utasamehewa. Bila namna hiyo huwezi kusamehewa. Hizi dakika tano zilizobakia tuelezee mambo ambayo kwamba ni sunna kwa wenye kufunga. Baada ya kujua mambo ambayo kwamba ni muhimu tuepuke, tuangalie ni mambo gani ambayo kwamba ni sunna. Ni sunna katika kwa mtu yeyote aliyofunga akisikia mwadhini afungue mwadhini. Si sunna wewe umesikia mwadhini ati bado wewe ati ujionyesha kwamba huna ndaa. Aa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mazala qaumi fi khairin ma ajjalul fitra. Hababati ummati wangu wako kwenye khairi madamu watafanya haraka kufungua. Ni sunna baada inda tayakuni lghurubi, ukijua jua limezama kula moja kwa moja. Lakini tulielezea sisi juzi kwamba ni sunna kabla hujafungua mwadhini kuna dua ulete, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfiri dhamba alazim fa innahu la yaghfiru dhamba alazim illa alazim, ulete hii dua kisha ndio ufungue mwadhini. Kwa hiyo wewe ukimwona imamu ule mwadhini ndio kuwasha wewe takabisa hili. Na ni sunna ufungue kwa tendre. Ikiwa huna tendre ni maji. Ikiwa huna maji fa ala hilun, kitu chochote tamu. Lakini mwanzo sunna ni tendre. Kiwa wewe tendre haikufai kwa sababu una maradhi ya sukari, basi sunna ni maji. Na ni sunna umfungulishe mwenzako. Yani upate thawabu za kumfungulisha mwadhini. Sasa kuna watu hawana, wao wenyewe huja msikitini kutafuta hiyo, wahitaji riziku mantasha. Ndio, hata msikitini utaweza kufungulisha. Vipi? Si tumekaa kwenye sinia, wetu kwa tendre mpe mwenzako. Itakuwa ni wewe, wajua si ile mmewekewa nyinyi, kile ukitukuacho kimeshakuwa ni cha nani? Ni chako. Sababu mimi nimewekea nyinyi, si ndio? Si mimi nimewekea kwenye sahani? Kwa hiyo madamu nimewekea, ukitukua huwa ishaingia kwenye nini? Miliki yako. Sasa wewe ndio amswale. Na amswale na yeye atukue na yeye anipe na mimi. Itakuwa mimi nimemfungulisha yeye na yeye amenifungulisha. Lakini haa utaona watu tena hutaua zile nzuri nzuri kisha kazi yake kwake. Eh wewe tafuta thawabu, usitafute kushiba. Kila moyo. Hebu hiyo rushia huko. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Wewe hata kwenye kula takukosesha thawabu, itakufanya nini kuficha tendre moja mbili tatu? Kwa hiyo wewe angalia kile kizuri wapewe ndani wako, utapata fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata fadhila za mwenye kumfuturisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man fattara saiman, mwenye kumfuturisha ambaye amefunga, Mwenyezi Mungu humpa thawabu itqu raqaba minan nar, shingo yako ya tuhuri na moto, na thawabu za kama ule aliofunga. Thawabu apatazo yeye ndio na wewe utakazo kuzipata, kwamba umemfungulisha tu. Unaona? Wewe umetukua tendo ukampa na yeye akatukua akakupa na huyo akampa huyu, na wewe hata akikupa ule mwingine na wewe tukua mpe mwingine. Na ule bwana hizi ziko, tafadhali usinregeshe mkono wangu. Yeye hajui kwamba kuna fadhila gani. Lakini kila mmoja atakimbilia yeye na akiona buli la maji tamu au buli la chai, wewe mwanzo lete huku. Bate wendani wako watangulie, utapata khairi, utapata fadhila. Na tukithirishe kuwasaidia watu. Saidia watu, wewe una uwezo kufuturu, muangalie ambaye hana uwezo. Masahaba walimwambia ya Rasulullah, laysa kulluna yajidu ma yufatiru bihi saim. Si kila mtu ana uwezo kumfuturisha alofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu humpa thawabu hizi sharbata ma'in au madghata labanin, tama la maziwa au tama la maji pia ukampa mwenzako, utapata thawabu kama hizi. Alhamdulillah, maji kwetu tele Mombasa kanua tupa tuwe shilingi 20 ukaja kila siku ukamkusudia mtu, bwana utafungulia mwadhini, thawabu ngapi wewe utakazo kuzipata? Kadhalika baada ya kufungua mwadhini, ukisha kufungua mwadhini ulete dua ya baada ya kufungua mwadhini. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa rahmataka rajautu, dhahaba adh-dhama wabtallatil uruq
وثبت الأجر إن شاء الله تعالى اللهم أجرنا للصيام وأعنا عليه والناس نيام أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار Pia kuna tanbihi nyingine nataka nitanabahishe. Jamanini, hakuna kitabu hata kimoya kimenena Ramadhani magharibi si sunna kujibu muadhini. Wajua muadhini wa magharibi wa Ramadhani usikitisha, hakuna na ujibu. Kila moya ukimbilia niyo tafuna chapchapa taka awahi. Hata nakumbuka kiswa kimoya kilitokea sehemu moya. Ule muadhini kila kiadhini akimaliza chakula kiwaye hapati cha kufungulia muadhini. Ah! Hawa jamaa wamekuwa unipiga knockout namna hii hawamwekei na yeye. Ah! Ngoja kesho atantambua. Siku hiyo siku ya pili alipokuwa akiingia kwenye Allahu Akbar mbili mbili, ashhadu an la ilaha mbili. Na kaona afanya shortcut na yeye awahi. Manake ona minki ya dhini. Tena jamaa mwambia bwana tutaka ile ya Maka. Maana ya Maka uvuta akia hakuna chochote hata sahani haionia. Mtaka Maka yo mtapata 2 in 1 yo. Allahu Akbar 2, shahadu la 2. He. Mimi niliwaambia fanyeni kitu kimoja. Wewe kabla huyaadhini kula wewe mwanzo kisha waadhini wao. Atakaye kufuata muhimu si kula sio amekuona. Au ule muadhini hula na nyinyi kulani. Lakini kio umeona wewe ukiadhini hawakuwekei. Ah. Weka zako kando. Siku hizi alhamdulillah weka zao kando. Kwa hiyo ni uzuri ule muadhini akiadhini tujibu. Kama hatuwezi basi ungao ukimaliza jibu na muadhini. Ete na dua ya muadhini kisha ulete dua ya kadhalika ulete dua ya kufungua muadhini. Hapa ametuambia kwamba kuna wengine hata hawaja muadhini hajaadhini Allahumma laka sumtu. Aina Allahumma laka sumtu ni uzuri baada ya kufungua muadhini, ni sunna baada ya kufungua muadhini. Kadhalika ni uzuri kama tulivyoelezea kufuturisha walofunga, na kadhalika ni uzuri kutokithirisha israfu katika zenye kufuturiwa. Kuna watu jamanini Ramadhani ufanya israfu za kula asubuhi, kila ukipita kwake wewe kuna debe ya mbakisho. Ramadhani hatukwambia ni mwezi wa yani ni mwezi wa ya kujikundua katika mahanjumati. Wasaidie wewe ndani wako. Kwa nini wewe usiwakundue wewe ndani wako? Kuna watu ulala na ndaa. Kuna watu hawana uweza. Mmoja aliniuliza mimi swala, bora ni kumpa mtu akafuturishe mwenyewe au bora umpe chakula? Nimemwambia ukijua huyu mimi nikimpa senti atanua futari, bora umpe senti. Kuna wengine miskini hamu yao, ukimpa hizi zikina zichapati chapati zisambusa sambusa, hata ukampa zingapi hazimshiki, mpaka aende kwa mama ntilia ipige ile sima ndo ataona kweli amefanya nini, amekula. Sasa wewe tu mpangie zisambusa sambusa zako zikatilesi katilesi zako hizi haziko katika fikra zake, huyu mpe. Lakini ukiwa huyu kimpa atakwenda nayo kwa waiti, ndio waiti sio Meru, atakwenda nayo kwa Meru, simpe. Mwambie ndio tukue chakula, mzee mimi kesho nitaka nipe 200 nitamani kwenda kunua. Mwambie wewe ataka chakula wataka senti, kama ataka senti hapa si benki, nenda benki. Hapa wataka chakula ni nyumbani, hupikwa chakula. Waswahili kuambia mwenye njaa hachagui chakula, au sio? Wewe upewa na chakula na huweka na masharti. Ah bwana mimi nipe angalau ngani angalia hata kama ni 50. 50? 50 utanua nini wewe 50? Wataka ni hichi chakula. Ukiwa huyu kwamba mimi nikimpa hatakwenda kutumia mahala pazuri, usimpe senti. Mpe endre, mpe chakula endre akaa. Kama hataki, watele maskini. Si lazima umpe yeye. Kadhalika ubaya ni kwa wewe utawakundua watu wengine, familia yako utaidhiki Ramadhani, ni makosa. Kuna watu misikitini hupeka mijakula ili aonekane yeye hufuturisha watu, lakini kumbe nyumbani watu lala na ndaa. Ikiwa wenyewe wamefurahia hilo kwamba wapate thawabu, ahlan wa sahlan. Lakini la wewe mbakhili kwako. Kuna watu mbele za watu wapenda kufanya, lakini kwao pia kwake hafanyi.
sababu kwake nani atamsifu? Apenda sifa mbele za watu. Hini ni makosa. Haitakiwi kufanya masala kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, jalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.